Matende ni hali inayosababisha uvimbe kwa viungo vya mwili, haswa miguu, vidole na viungo vya uzazi. Kuvimba huku kunasababishwa na mishipa ya limfu inayowaka na kutopitisha kiowevu cha limfu. Hali hii huambukizwa na minyoo ya filaria inayoleta kuwaka kwa mishipa ya limfu. Dalili za matende ni kama uvimbe kwa viungo vya uzazi, miguu, mikono na pia unenepaji wa ngozi na vile vile kumo kwa mwili na pia kubadilika kwa rangi ya ngozi. Jinsi gani tuweza jizuia na matende? Kwa kupaka mafuta inayozuia kumwa na mbu hatari, kuimarisha usafi wa mwili, meza antibiotiki ama kuzuia ukuaji wa bakteria, lala ndani ya neti iliyotibiwa, osha miguu, mikono na mwili vyema, inasaidia kutopatwa na maambukizi. Ngozi chafu huhifadhi kemikali. Maumivu yakizidi, pata ushauri wa daktari. Katika makala ya afya ni Temiria Muturi.